Mapanga Mapangula kutoka Maporomoko, Senator 2022 wa network. Nikija hapa nasema pole, baba, nimekuletea pesa, we ni ndugu ya baba yangu wa mama yuko pale, mimi ni mtu ya money in, money out. Nimekuletea pesa kidogo yangu, na nimekuletea tena pesa ya human rep 10,000, mimi mwenyewe 5,000. 2022 asubuhi, yaani aga sare tisa, ngome nasi mrakando, apa nono mbamana nendewe tangula, na acha, anchiwe kabisa. Mungu awabariki. Amen.